Watu wanne walipatikana Alhamisi wakiwa wamefariki na wengine zaidi ya 10 wamelazwa hospitalini Malindi, kaunti ya Pwani, baada ya kuokolewa wakisubiri mwisho wa dunia ambao walidai unakaribia. Polisi walisema kundi hilo lilipatikana katika msitu walimokuwa wakiishi kwa siku kadhaa baada ya kuambiwa na mhubiri wa eneo hilo kufunga huku wakingoja kukutana na Yesu. Tumeona some bodies zimefika ambao ni bodies ine. Ine zikiwa za wanaume na moja ikiwa ya mwanamke. Wengine ambao wamekuwa rescued tayari wako pale hospitali wanaendelea kupata matibabu. So tuko hapa na families zenye ziko na watu wao ambao wengine hawajapatikana, na wale ambao wamefika hapa wengi pia hawajakuwa identified. Baada ya kujua kama wako kule, tulipiga ripoti kituo cha polisi cha Malindi, na DCIO akaweka court order, akawa ni aende atoe mili ile ya kwanza ya wale watoto wadogo. Kisha hawakuenda kutolewa wale watoto mpaka leo walipokwenda wakapata wale wengine ambao ndio wamepatikana na si katika ile jamii yangu vile vile. Mamlaka ilisema iliokuwa watu 11, 6 kati yao walikuwa wamedhoofika na katika hali mbaya ya afya. Polisi walisema wataanza tena msako wa kuwatafuta wanachama zaidi wa kundi hilo Ijumaa asubuhi, kufuatia ripoti kwamba wengine walikuwa bado msituni. Naomba serikali ikaingilie kule na kuwatoa wote kule kwa mashamba. Hawafanyi mambo ya mashamba, wamegomea kula, kwa maana waliambiwa Yesu yuko karibu kuja. Yesu hakutuambia akiwa karibu kuja tukatae kula. Polisi wanaripotiwa kupata kaburi msituni ambalo litachunguzwa siku ya Ijumaa. Waumini hao wa kanisa la Good News International Church linaloongozwa na mchungaji Paul McKenzie wa eneo hilo, ambalo amekuwa akiangaziwa na polisi kwa madai ya kuwataka waumini wake kufa njaa ili kufika mbinguni kwa kasi. Imefika kiwango governor lazima achukue hatua katika hili swala la McKenzie. Mimi na imani governor akikasirika hii biashara itakwisha hii ya McKenzie. So nataka nimuulize governor wangu kwa heshima, kwa unyenyekevu. Mheshimiwa, jitokeze, watu wako wanaisha kwa ajili ya huyu jamaa kuwapa imani ambazo ni potofu. Kwa sasa mhubiri huyo yuko huru baada ya kuachiliwa kwa dhamana ya polisi baada ya kushtakiwa mwezi uliopita kuhusu kifo cha watoto wawili ambao wazazi wao ni miongoni mwa wafuasi wake. Ataongea wengi sana.